ninkikego cha giakanwa ekero monto enyoreiro mwancho yega nitiego gobeke nyanginere asega sakukiabo kamba gusi ya itonto manyete na kieke mira kere ende na ki bagwakana chiombe kulende tiga tukoirweika ase county ya Machakos ebunge ya Yata ase ekinyorokia Iboten ose wode Iboten abwasomorikito Dominic Onderi aigetaroro na gutubwatirio roboting na ki egesakukia bakamba bakaliwakana chiombe ekero mumura undebwensi atagete kunywa makuru ase chinse mwachiria na robotiroro siri asenchire nkiranu kigima na ganiro isaransoike egaroro ligeririe asenchira yoboime Mbiyamano omu anchiwa mwurigiri yoitoni gotoko uchira ee ya mokuru gai gase ward ya Ibotene yegotoka imeayata constituency ase county ya Machakos asituwa chire koranga na kiaba kamba wa korama ngana abo moneke rechi ombe chigwa kanu ase nkaya abo gotuwa chire roga iga yokoera oya omobo ase rieta Steve kumuaka nilare omu anchiwa ya Mary chiombe gai gase nkaya bataracho kore nyangi wana tuwa meri gochitore nga wakamba barabuna wakibawa cha wakorama ngana abe kirabago wakana chiombe tumaye koba toko rengani na gusina intuna kituwa chito korama ngana ito monekera to gwakanira gusaba iskebe to gwakanira chiombe go chasinga chito asebone gatika to bamo buna to gucha kurugaiga to bare tere roboti ro buna rogo skoch mutu kabana inche ni go to kore sabari ito mbaka ebungi ya Yata yego toka ime county ya Machakos aseri tukeri ga omusbat meri agwakanira chiombe no musacha ya Steve maiga yowe ka asomo chiyo iga ni go twariga niguna korago chinyomba asomo sacha Steve ne amateye Bagwe karansa asoka boko guko be na banyene enka. Baisaransa asoka boko guko rio. Nigo enkuwa na yugu wakana chiombe eko cha kegima. No ene ndagira etara enanua. Asea mate ya Steve akubori kwa gosembare tevi nto biribio nsibari kiretwe. Unabono nigo Steve ari kiretwe chiombe ibere. Chimbo liye meronge tano ne tatu. Ama toka abere. Oboke. Ama ruakare. Chingondi ibere. Nechibe sachiako boko no ene binde binge. Mbuzi 80 ngomba ya dizi 2 na ya sali pombe ya kienyeji 20 liters iko unajua kuna ile nyingine iko pia okay. kuna bahasha ya mzazi 100k iko Ege koro kiabo kamba niko kianga kuigwana na kerigi ya Steve kiabo kere. Maiga ya barabu kwa sabu chingondi asebate vanga chingondi chanya kwena nu asege koro kiabo. Lakini pale kwenye list tumeona kondo. Sisi kwetu atutumii hiyo kwa sherehe kama hii. Ni marufuku. Okay. Sasa hapo atutumii kondo. Zaza hiyo, hiyo pengine itapaki kama ngapu ambapo inatakikana isipwe sasa hiyo kusipwa ni pengine maneno ikuje tuonge lakini kikwetu sasa kama wameagishwa walete kondoo hiyo unajua sasa hiyo inatoka sio lazima itoke kwao wanaanza kusi hapa kwetu kuna masoko wanaanza kuja wanunua hapa kwetu watulete lakini sasa hiyo kusema ati watalete Sasa hiyo sasa wanatuingiza kwa damanduni ya kikwao ambao kwetu ni tofauti. Tumeona wewe ndio ulikuwa chairman wa hii mradi yote ya negotiation pale ndani na tumeona umeendesha kipindi vizuri sana. Na kitu swali langu sasa ni unajua kuna baadhi ya vitu ambazo walikuwa natakiwa walete kwa kina Steve lakini hawakuzileta. Na ndiano ulikuwa lenient sana kwao, uliwasamea sana. So unaangusha tamaduni ama uko imara kabisa? Hapana, si kuangusha utamaduni. Kwanza ningetaka uelewe kuwa mkianza urafiki hiyo inakuanga uhusiano, imekuwa ni kama familia moja. Kitamaduni yetu inakuanga ile inaitangwa ndeo. Ndio inaanza na ndeo walileta mzuri, wakaleta ile vitu inatakana, ile mbuzi inatakana. Kwa hivyo ile tulipomaliza hiyo kipindi tukaenda ile ilikuwa sasa ya kupeleka mahali. Mahali kitamaduni yetu wa Kamba ile vitu inaitishana kwa mfano tulikuwa tunaitisha mbuzi 80. Kwa hivyo wameweza kuleta zile walileta na zile zingine zibaki tunaovia wataendelea na kuleta. Kwa hivyo msichana huwezi nunua siku moja hata kama wewe tajiri kiasi gani. Kwa hivyo iko vitu kadhaa inakuja baadaye. Na tumeona pale ndani
wakati mlikuwa mna negotiate kidogo, tuliona kulikuwa na basha yako ilikuwa kando yenye ilikuwa that hiyo yako hiyo. Wakasema wanataka kufinya 10 wapatie mzee. Yaani ulifunga kambo kataa kabisa. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, ungekubali mzee apewe hiyo 10 alafu? Siwezi kubali kwa sababu yake hajapewa na yake iko lazima apewe. So wewe ungekubali yako iguzwe? Ningekubali yangu iguzwe kwa sababu yake lazima apewe. Kuna kwingine ukienda unapata ni wazee tu ndio wanakaa kwa ile kikao ya kufanya ile dowry negotiation. Lakini nyinyi naona mko vizuri, hata akina mama wanaketi pale, mnakubaliana. Ndio, kwa sababu mtoto si wa baba peke yake, nilipata nikiwa na yeye. Lazima tu tukiwa pamoja ndio tununue mtoto tumuuze tukiwa pamoja. Ndio tulipata tukiwa pamoja. Mlikuwa mnachunga wote pamoja? Ndio. Hata wewe ndio ulimchunga sana? Ndio, hata mimi ndio sana. Maiga yechi amate chibere koigwana nigo omusacho kobanyomera akwego moyo abwase agosabuko butora emboria ya mwebigoti bakobwatera no musbatyoye buna enchere ya moyo korokinga bona babaire omusacha no mukungu maiga ya enigo matumba ya emboria liye koretu asemesa asikia mate chibere chihosanga elikorokinga bona baigwana nire na mangana chakire krasmi. Oh, kuchinja mbuzi ina sheria is a kind of a covenant between the two. Yeah. So hii inaonyesha kuwa sasa it's a deal done. It's a deal done. That's all. Kwa sababu hauwezi fanya hiyo, hauwezi kuleta mahari na kukataa. Yaani that is the main kuchinja mbuzi pamoja. Hapa tumeona mnaitisha mbuzi 85. Hiyo sasa kwa kutoa mahari inategemea. Unaweza ambia watu utoe hata mbuzi hata kama 100, but sasa inategemea nyinyi wenyewe mumeelewana kiaje. Unaweza itishwa mbuzi 100 na ulete hiyo 2 wakubali na washukuru. Yeah, nile sasa uweze ambiwa leta mbuzi moja ama leta 2. Unaweza ambiwa ataleta 300. Lakini ukileta hata kama ni 5 hata kama ni 4, the way vile mta communicate the both side vile mtaelewana ndio ina depend. Nigo twanyora na bagusiya bange banyomire ime yabokamba. Ase batete bigoro ebo gimabwa gusi na boli bwense yiga yabokamba. Tara boli aratete ngana kibo gimabore gaiga. Ekera roche ebwa gaiga no bwa gusi na kibore. Tiatora mboli aratwa umwele kyo chimoto. Bia mono karibu. Na kyo. Santi. Biande. Ndote bire tari yao. Elizabeth Nyanduko Kennedy. Nganya mira magombo. Obo gimambu ya bore mondi mondi taba ngaina nga mbwa kuna nini nini etsense yenye nyum. Bado tuno na si hata nyi mnaona abando chema na bakoreto buri mibuna gusi. Bona bona ebintu mbiro naro rire gai gabona buna korua mari gai gabona kwakana chiombe rende buna tochi twakana gusi gari metera chira konyora ngaba gusi ntogo chitwa sabe binte bike sana lakini bona gai ga abanta banoche yani bago sabe binte binge sana. So na kiro chopo gimo buna gai ga kware mwisko mino gai gabona konyo mukuru gai ga amaria nyare kwa baka kusabu amange na kiroche kaiga gusio toko sabona maria make gusina amange toko sabu gusi ebari inse kidogo iga na ebinto ba gusaba ne binga munye mitu. So bari moresko gari mate to konyo makuru kaiga bate me bakini kidogo moto mogo to gwe. Sawa sawa. Na kwa boma yako kuna msichana ameolewa mkisi hapa. Sasa mimi nimejua kwao ni wapi. Mimi nimeona ile mali yote umeitisha hapa. Hata mimi wache niende kwao niwaambie. Uitishe. Hata uitishe ndaleta kwa sababu nimechukua mtoto wenyu. Sinaona hata mimi sikuwa na haya nikiitisha ya mtoto yangu. Hata mimi wakiitisha ngapi nitatoka sababu ni mtoto yao. Kabisa. Hiyo sasa ndiye inaitwa respect kwa tamaduni hivyo hivyo si ndio? Nigo chia mate chichiko bamo asobo tukobwo. Asa bange bakwego kine chingero. Waka nyerete bokie elikoganya enyangi yegekoro echake. Maiga yogo kia nigo Mary na Steve. Waka korerwa enyangi yegekoro asaba ili nabasani baku baseni kubatikana enyangi yabo enya. Waigo nigo bako nyora ebyogo ebinge kuruase abairi nabasani. Ili bachigo chakera obo gimabu abo. Ase nyangi yega niga vange bako egoki. Ekeraba nyangera bachete ngumabu na bono kayamba Afrika bako bachengera. Kuripoti regitse ni kiago na mbe ya Mogeta Television. Kurugiga ase kinyoru kia Kenyatta.
Kigotoka imea wadi ya Ibotene, yata constituency, mia Machakos County, ninche Dominic Onderi Nyabuto.